Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anne Wafula. Mimi ndo nafuata Amos, nasoma Kaimosi University College. Niko fourth year sasa hivi. Sasa mimi jana nilikuwa shule, hata sikuwa nimejua nitafika hapa. Lakini babangu akainsist akasema, hii ni degree ya kwanza kwa boma yenu na Amos anawafungulia njia. Sasa jaribu juu chini ufike. Sasa nikajaribu jana, nikatoka, nikafika. Akasema acha nikuje niongee na Amos kidogo as my elder brother because kuna vitu mingi nimekuwa nataka ni share na yeye. Labda sometimes ukipigia mtu kwa simu na mkiongea face to face inakuwa tofauti. Sasa mimi nilikuwa nataka kuambia Amos vitu kama 2 ama 3 hivi. Kitu ya kwanza nilikuwa nataka kumwambia wewe mwenyewe unajua umepitia ndio ukafika hapa. Wakati nilikuwa first year nakumbuka Amos alikuwa ananipigia simu, alikuwa second year. Ananiambia naona kama leo nimezalala njaa, sina kitu. Na naona kama nikipigia dad simu ni kama pia ana kitu. Sasa sijui nifanye aje. Namwambia Amos, mimi sasa labda niko na 500, unaweza nikakutumia 100 ama 200 nimsaidie. Si nilikuwa nakutumia. Juu pia alikuwa anajua wakati moja akifanikiwa atakuja atusaidie. So chenye najaribu kusema naambia Amos, ukimaliza vile umemaliza hivi na sasa najua unaenda kutafuta shule popote ujishikilie, ujaribu ushikilie wale wako nyuma yako. Kwa sababu Feinda anajoin first year, wewe umemaliza. Mimi niko fourth year naenda kugraduate nikimaliza. Wanasema united we stand, divided we fall. Sasa wewe usiona tu umefanikiwa, ukipata pesa kidogo useme hii ni yangu, wale ndugu zangu wacha wenyewe wapambane na hali zao. Usiseme hivyo. Utushike mkono ama ushike wale wako nyuma yako mkono, ndio tukikuja wote tufanikiwe. Kazi inakuwa rahisi kufanya maendeleo. Kwa sababu ukinyima kila kitu kwako, wengine wanaweza shindwa kufanikiwa kwa njia moja ama nyingine, alafu mizigo mingi itakuwa kwako. Kitu kidogo tupigie Amos simu. Kitu kidogo Amos simu. Lakini kama watu wote tumefanikiwa, utaona leo wakisema kuna shida, leo tupigie Sharo kwa sababu hapo kwa hali atasaidia. Kesho kutwa tupigie Anthony simu. Kesho kutwa ni Amos. Sasa ile tukisaidiana wote itasaidia pia familia na hata jamii kwa jumla. Alafu kitu ya pili nilikuwa nataka pia kukuambia kama tu vile watu wamesema ujue Mungu na fanye bidii, na pia sisi tunakuombea kila laheri, milango ifunguke, kama ni kupata kazi upate kazi, uishi kwa amani, upate familia, maisha yako iwe tu ya amani. Congratulations brother.